Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 5. Shughuli hizi tunaangalia mada ya mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendana. Je, kauli ya kutendana huwa ni kauli ipi? Kauli ya kutendana huonyesha hali ya kumtendea mtu jambo, naye huyo mtu akakutendea jambo lilo hilo. Unamtendea mtu kisha naye anakutendea jambo lilo hilo. Hebu tupate mifano ya vitenzi hivi. Basi kuna kitendo kisha kutendana. Kitendo ambacho tutaangalia na hali ya kutendana. Kitenzi cha kwanza ni kwamba pigana. Mfano wa pili ni funza. Katika hali ya kutendana ni funzana. Ni hali ya kutendana. Mfano mwingine ni penda. Katika hali ya kutendana ni pendana. Mfano wa nne, funika. Hali ya kutenda kisha kutendana ni funikana. Mfano mwingine ni cheka. Itakuwa chekana. Mfano mwingine beba. Ni hali ya kutenda. Hali ya kutendana, bebana. Mfano huu mwingine ni kopa. Kisha kopana. Mfano ambao ni wa mwisho, shika. Kisha shikana. Vitenzi hivi viko kabisa katika hali ya kutendana. Ningependa tupate mifano ya kauli hizi katika sentensi. Mifano katika sentensi, mfano wa kwanza, wachezaji walichengana mpira. Kauli ya kutendana ni walichengana ama chengana. Mfano wa pili, wanariadha watashindana kesho. Wanariadha watashindana kesho. Kwa hivyo, watashindana ni kauli ya kutendana. Mfano mwingine, maseneta walipongezana. Maseneta walipongezana. Basi walipongezana ni kauli ya kutendana. Na huo ndio mwisho wa somo hili leo la Kiswahili ambalo tumeangalia kauli ya kutendana. Ningependa kuwapa zoezi ambalo utatunga sentensi. Tunga sentensi ambayo ni sahihi kutumia kauli hizi za kutendana. Sentensi ya kwanza, tumia jazana. Sentensi ya pili, tumia shikana. Kisha sentensi yako ya tatu, tumia itana kutunga sentensi yako. Sentensi ya mwisho, tumia chekana.
tumia chekana ili utunge sentensi zako ambazo ni sahihi zinatokana na kauli ya kutendana. Basi huo ndio mwisho wa somo langu la leo la Kiswahili ambalo tumangalia mnyambuliko wa vitenzi katika ile kauli ya kutendana. Asanteni kunisikiliza na muwe na wakati mwema.